Mmeona uhuni uliofanyika, mmeona mambo yaliyofanyika, mnaona nchi ambayo tunaishi, kwamba jambo jema hili kwa sababu alifanya Lema, kwamba Lema anapaswa kudharaulika. Kuna jambo ambalo alifanya yeye, mimi ndio nimetafuta ardhi, mimi ndio nimetafuta wafadhili, na wote mnafahamu mimi nileta wafadhili hapa kuwapa ardhi, na wakati nimekuja hapa kukabidhiwa ardhi na mawala, wote mnajua mimi alikuwa hataki kabisa. Amekuja kwa sababu nilimpigia katibu mkuu kiongozi simu, na katibu mkuu kiongozi akampigia katibu mkuu TAMISEMI akimtaka aje hapa. Mmeona walivyoingilia itifaki ya watu, itifaki hii imevurugwa. Kwa upande wa maternity walikuwa kuna ratiba nzuri ya mkurugenzi wa ARDF ongee, mimi niongee na mawala waongee historia ya umradi huu. Ni mradi wa zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania, ni mradi ambao watoto wa Tanzania watatibiwa, ni mradi ambao wanawake wa Tanzania watajifungua bure. Lakini leo imefanyika siasa, ila nimewatafuta mimi, unafanya siasa? No, professor, no, professor, this, no, doctor, we can't. We have to stop this. Kwa wakuu wa mikoa ambao Magufuli amewapa mamlaka ya kushikilia mkoa, unaona akili yake, unaona uwezo wake ulivyohewa. Toka jana anawataka mateneti wasinilete mimi hapa. Unawezaje ukaniondoa kwenye mkataba, yani kwenye memorandum of understanding ya hili eneo? Mimi na wenzangu wa ARDF tutaendelea kwa custodian wa huu mradi leo na milele. Amen. Na lengo ni kuona kwamba mradi huu unatumika kwa kati ilivyokusudiwa. Leo mnaona maternity hapa walikuwa na fundraising, wamealika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuchanga fedha, imeshindikana kwa sababu ya uzembe wa mkuu wa mkoa.